Hello guys, hello Team Wendy, hello Team Zari. How guys doing today? It's Wednesday and hope you guys had a wonderful day. Hope you enjoyed the evening and hope you enjoyed pia Zari ya jana. It's getting interesting. So yeah, so if you're new here, my name is Wendy and I should bring Neema and Zari predictions. Zari at 6 p.m. and Neema at 7 p.m. So don't forget to tune in to both at the same at different time zones. And yeah, hope you'll enjoy all my episodes. Like, how to subscribe, please consider subscribing, like, share, and comment in the comment section. So, acha nianze, Zari ilianza, Zari ajani gisha kama Lola ameshikwa, na mpoa wake pia, amesema pia ilazima ashikwe, mimi mapenzi. Imagine, acha unafanya kitu jumpi, mimifanya kia, like, yo, don't be in the same position. What if that person akona backup na we hauna, eh, mapenzi hapana, isi wai nifikisha hapo. So later anza kama sijana Kenan alikuwa so heartbroken aki Kenan anapenda Linda. Oh my goodness. So ata nini Kenan atakuwa itaanza kama Kenan anaangalia picha za Linda, analia, ana miss Linda. Linda naye anaangalia zile video wedding videos zake na Kenan, anaziangalia akilia akikumbuka venye, alafu anasema Kenan ni muongo venye anakumbuka aliona venye Kenan alipeana vows zake, akasema hakuna mtu ataishika any strand of her hair but she's in regret. Anasema venye Kenan ni liar, alimdanganya, anarushanisha mavitu, ana like she's just screaming her world out, like analia tu, like amekuwa heartbroken, hajaamini Kenan amefanya kitu kama hiyo. So atalia alia pata time yake, then itafika nani atakuja Dylan. So Dylan ilipita kama mtaka kuongea na Lucy, so atakuja mpate kama atasikia like vitu tu zinavunja kwa hii room, like what's up. Atakuja then afungue mlango, then aone Linda wao no mbele, like she's feeling so bad, so heartbroken, but ndio namwangalia TV then aende hata muongelesha, like this time baby girl, you just have to fight your own wars alone. So atamwaza tu Linda endelee kulialia hapo. So huko kwa jela naye Lola leo anaenda kwa koti. So sita nani atakuja, Raymond atakuja then amtoe kwa cell, ambaye polisi amtoe kwa cell, anaenda kwa koti. Then BNP asema yeye pia tolewe, then Raymond akataa asema yeye atoki. He wale tena hapo na juu na BNP na mgombanishe ni nini, then Lola atoke amwambie aninia amtoe, ambie Raymond amtoe. Amtoe Raymond akatae, unajua chenye amefanya, simtoi wacha huko ndani. So Lola tenda kuongelesha bwanake alitulie, then akuja ongelesha Raymond, anambia Raymond kuna roho mzuri, kwani what has changed, you've been a good person. Unataka mtoto akae kama jana babake, mimi sasa huko kama ni colony and everything, akimtoi tu like ataongelesha Raymond hadi Raymond akubali BNP atolewe jela. So kisha kubali, so atenda kwa koti. So kuenda kwa koti, Lola atakuwa summoned, then aulize mbona hajakuwa akiattend hizo court summons ni nini all that time. Then atasema juu ye na sister yake Nina wali reconcile, Nina akamsamehe and all that, that's why akuona the importance ya kuenda kwa hizo summons. Then jaja wambio, do you know hiyo iko na side effect because the case haikuwa withdrawn and everything. Then nani judge ambie lawyer wa Nina, si lawyer Nina ni lawyer, ndo amwambie kama akuna any suggestion kama yeye tuko nayo, cause my client amesema ndio kuongea. Sisi client wake Nina amke aseme yeah, hata mimi like at first I really wanted to withdraw the case and all that, but sioni niki withdraw your case. Jilola alichukua maisha yangu for so many years, akanidanganya for so many years. I felt so bad. I lived a fake life. Yeye akienjoy and manipulating others. So sini nikimsamehe. So I'm not withdrawing the case. So Nina alikataa ku withdraw the case. Hey, nani akasikia vibaya? Lola akasikia vibaya. Judge akasema Lola anafungwa miaka 10 jela, miaka 5 jela and 10 months. Yo, Lola alisikia kama dunia yake inaisha na kuna Paul Ben analia hapo ni nini? Yo guys, tulieni. Lola alikuwa na imagination guys. So
So I'll imagine like maybe at a fungu and something and all that. But so when you fika in real sense, like when you alishtuka, alishua kawa jaja na mungelesha. So alikuwa nani kama, so jaja alimanda kuongea vitu then Londa kanda kuongea. Akona tu vitu zinya meimagine ndo zinda kusema, but Londa kaongea tu then wakapata nina chance, nina pia kaongea kasema yeye amewithdraw your case. Lola hakuwa najua anything, ni step mamwake aliplan kila kitu and ikuwa fault yake. But me feel like nina angepata tu Lola punishment yake. Because no, Lola knew everything. She knew from the word go. No. Hakaamua kuwithdraw case. So yeah, Lola atawithdraw your case. Then wa judge achile your case. Then watoke wariliziwe, wahagiane, wafurahi. So akienda nje, Suzi naitu bada kukuna makasiriko. Atenda, like anapata, so Lola na BN watakuwapo wanahagiana, wakifurahi, wakishika mtoto wao mwenyacha haexist. Nina na Londa pia takuko wana like just being happy, then Suzi atakujapo katikati yao, then so ita, kuna time Lola atakuja kuongea na Nina, then Suzi aseme oh ni vizuri mtu akikukosea unamsamehea because kila mtu huwa anakosa, as if they didn't know when they were doing everything, as if they didn't know that was bad. And if nobody ever knew, sete wangeificha milele mtu asichuke. So mira sizi wa forgive. Anyway, wakasamehana, wakarudi home. So kurudi home, uko mansion, the two couples, Lola na Nina, wakarudi home na wabwana zao, wakaanza kupiga story. But sasa, nani alikuwa na surprise yake. Nina alikuwa na surprise ya Londa. So akatua Londa waende mali wanenda. And then Londa was like, ay mbuna nantua hivi na haraka haraka na bado tunapiga story. Nikambe hapana. So mbuna kwa Dylan amekuja, akasalimia Dylan, Dylan aka wish all the best. So Nina akatoa bwana yake wakaenda. Then Lola wakabaki hapa Dylan wakaongelesha. Then kidogo kidogo Suzi alirudi home. So Suzi na Bosco karudi home, wakakutana na kina Pamela. Wakakutana wakirudi home, Suzi alipatana na nani Karo, kama Karo anatoka chendo amepatia Karo, kama Karo anatoka wanda kutafuta nani Pamela. So ilipata kama Stella anapigia Pamela, Pamela ashiki simu, anapigia Isaac, Isaac apigia simu. So akuna stress, akaambia Karo, Karo hebu najaribu, napigia mamako na mamako ashiki simu, akaambia simu ameenda mrando zake, akaambia pana hii si normal. Na pia anapigia Isaac, Isaac ashiki simu, hebu amka tukitafuta mamako. Karo was like ai so mama ni mtu mkubwa, akaambia pana amka. So si Stella akamforce kuamka, akatoka wakaenda. So kutoka wakaenda na wakutana na Bosco. So Suzi ya vinyo alione tu Karo akaanza kuimba ile wimbo ya kufanya Karo akufeel vibaya. Then Bosco akauliza Stella, ai what's wrong, mbona umekasirika? Akamwambia eh, ni Pamela nenda kumtafuta, sio kama umemwona. Akamwambia ah, hapana sijamwona. Akamwambia ah, ni sawa. Sasa wakaacha wakina Bosco akaenda kwa nyumba na Suzi kupiga chai, then wakina Pamela wakaenda kutafuta Pamela. So sasa wakafika kwa Isaac, wakanok. Isaac akaenda kufungua gate. So before Isaac afungue gate, nani walikuwa nagombana hapo na Pamela. Anaambia Pamela anamwambia fungue mlango. Isaac anakataa, anaangalia Pamela, anasmile, anasema hiyo man the love of my life, nakupenda ni nini? Pamela anambia nifungulie Isaac. Mimi sitaki mesha kujificha ficha hapa. Mbona hapana? Nisamee tu kwa kitu nilifanya nini? Like Isaac is trying to be so so romantic, but nani Pamela amejama amekata. So wakina nani sio akakuja akitaita wakina Stella huyo akita Isaac. Then Isaac akasikia nani akitaka kupiga nduru Pamela, Isaac akamfunga mdomo akamwambia akiasipige nduru atulie tu aende kusotio issue. Si akatoka na kafungia Pamela hapa ndani. Akaenda kuongea na kina Stella. Kina Stella akamza, ah, tumekuna kupigia haushiki simu. Napigia pia Pamela na Pamela pia shiki simu. Kwani unza kumemwona? Akamwambia, ai hapana, mimi sijamwona na mimi nilikuwa nafanya kazi kwa. Akamwambia, ah, ni sawa basi. Sasa ndani anaanza kuwa ameenda wapi? So akiongea, then na Pamela akaanza kugonga, akatafuta kitu cha kugonga, akaanza kugonga mlango. Stella akamuza, ah, na nini nani anagonga mlango? Kwani akamwambia, ah, ni yule kijana wangu, kuna tu kijana fanya huko nda. Kwani akamwambia, ah, ni sawa. So before akiongea, huyo kijana wake mwenye alikuwa anadanganya naye akatoka. Na sasa akatoka na side nyingine. Sasa akitoka akija kuuliza, ai, sasa Isaac nimeshinda nikutafuta na ushiki simu, kwani rada nini mbaya? Woi, anza kujua yeye kwisha. Wakina nani Karo aka sense hapa ni kubaya, huyu kuna venye anadanganya. So Pamela huko ndani akaamua kuscream, akapiga nduru akitaka na Stella na Karo.
Yo wakajua ni kubaya. Na ni Stella akashika Isaac akamthreaten atapigia polisi ya spop akaenda kufungua hiyo mlango. Isaac akamwambia polisi kama nipatie basi kifungo. Si Pamela akapata Stella kifungo. Stella akaenda akafungulia kana Pamela akafungulia Pamela wakatoka. Pamela kutoka Isaac akambega akusiniache akinitamani ni nini? He Pamela akajama kakata. Aki akaendelea kumbega kara kumwambia wewe hata una aibu tunapiga mgongo paka mtoto tunataka mapenzi acha ujinga. Stella pia hapa anamgombanisha Isaac ana bega lakini wapi? He wakamwachanisha hapo akilia. Sasa kijana yake anamuuliza boss uko sawa? Akamwambia bro toka hapa nitakuumiza toka hapa like ako tu na hasira anapenda kutolea mtu mwingine. So si huyo boy akatoka Isaac akabaki hapo akiwa ako na hasira tu zake. So akina so Suzi alifika kwa ghetto sasa kwa ametulita hapo nje then Agia akamkujia. Agia kwa ameona Rispa the whole day. Akaendea Suzi akamwambia, "Wewe ulisema hutao hiyo ingia kwa maisha nani ya Rispa tena?" Akamwambia, "I can mimi nimefanya nini?" Akamwambia, "Rispa kwa wapi? Sijaona Rispa tangu jana. Ako kwa hii nyumba yako, si ndio umemchukua?" Akamwambia, "Eh, hapana Rispa yuko hapa." Akamwambia, "Unajaribu kusema nini?" Akamwambia, "Rispa yuko hapa." Sasa kikaka hapo gombana watu wa ule mtu anataka kuoa Rispa wakakuja na do. Wakapatana do wakamwambia, "Hii ni mahari ya Rispa." Wakashangaa rada na kawaambia good luck na wase wakaenda. Ai. Nani akasikia Suzi akajua ini uji ini kuba ni kubaya. Wakashangaa tafanyaje? Sasa Suzi akapigia Lola akauza Lola mahali hoteli yao mwenye mtu ana stay kwa wapi. Lola akamwambia ai kwani shida kwa mama Lola wewe niambie. Lola akajibu kukumbuka akamwambia akamwambia ni sawa. Akamwambia ai anti kuna shida kubwa hapana wewe tulia mtoka jela saizi wewe tulia tu lea mtoto tunza mchako kwa tumbo. Akamwambia in case something happens akamwambia ah ni sawa. Si wakaamua kujibeba na Agio naenda. So kuenda wakutana na kina Caro, Stella na Pamela wakirudi. Eh anti Agia kwa nani Pamela akamwambia ai anti mnenda kumbe tunakutafuta Rispa. Akamwambia ai kwani sema mimi nape? Acha ni kama mimi na ule mtu mwenye ule mtu wa pesa ule wa partner wa Lola. Eh Caro kusikiva kasikia ah hiyo si ni poa ni like she was just jovial in a weird way. Ah wakaboeka na yeye wakamfukuza aende kwa nyumba. Then Pamela akasema yeye ni kama mama Rispa pia anaenda kumtafuta ku save mtoto wake. Stella pia akasema mimi pia ni aunt yake naenda na nyinyi. So si wakajipo wakaenda. Wakafika kama wakina Stella, wakina Rispa wametoka bado hawajafika mbali. Wakajaribu kuambia mtu mwingine hapo wapele nini afuate hiyo gari yao. Huyo mtu akakata. But Suzi akampatia do. Akakubali. Wakamfuata hadi wakafikia. Wakaita Rispa. Wakaita Rispa ndio akamfikia. Rispa akamwambia kiusieni mtoto wangu ni nini tunakupenda. Rispa akakata. Suzi Agia akaanza kulia akamwambia ki mtoto wangu nitakufa bila wewe. Tafadhali usiniambie lakini mam hii si maisha nataka. Nikibaki hapa bado nitakuwa tuna ma regret mingi nitakuwa nafikiria vitu zenye hazifai. Nikamwambia hapana msichana wangu wewe kuja tu kila kitu kwa sawa. So si akanini akakata. Agia akajifanya na faint akafaint. Wakina Kari wakashtuka hadi nani not Caro Pamela Stella na Suzi wakashtuka wakashangaa kufanya nini. Rispa pia akashtuka hadi akanini akaambia huyo nani anda kushuka akamwambia pana uwezi yetu like, ilipata kama hadi huyo mtu alileta deal lawyer wake nani Rispa akasign divorce papers ku divorce Kamal. So like unja nini nisha make preparations nini tunda kuona nini hapana uni mamangu anakufa. So hapo Suzi akipita pita Agia akafunga macho akamwambia nadanganya ndio Rispa siende. Wakaboeka akamwambia nyinyi nilini kunipepeta pita ndio Rispa jo ni serious. So akaendelea kumpepeta pita hata hapo kimbega amke. So Rispa akubali kuja na wao saidi yao then akamwambia kama mtaka nirudi ninyi wawili mreconcile mkwe mpendane mkwe mama zangu nyinyi wote na pia story ya bia niishie na hapa like chukua tu na normal life as before. Akubali then wakanini huyo boyfriend babaza alikuwa anaita Caro sijui alikuwa anaita Caro aje si mpendwa wangu or what. He wakina sagi naambia he nani unaita hivyo don't even try that here. He wakamrushiza pesa zake Suzi akamrushia hizo pesa zake akamwambia mtoto wangu auzwe and all that. Wakarudi na mtoto wao home huyo mtu akaboeka. So I think hata wamsu maybe pateke taisha hivyo I don't know vegetation na Lola sijui but that's basically hadi mali yapatita nini. So the other partner Kenan alituma ma flowers ma like he was just trying to find nani amsamehe Linda akatuma maua akatuma like vitu like anything like
to spice up love. So ilipata kama wakina Lola, si ilipata kama Lola, Bien na Dylan wako hapo nje. Then Dylan alikuwa anaambia Bien venye Kenan amefukuza, nani Bien alikuwa anaambia Dylan afanye vizuri kufukuza Kenan and all that. Mimi ni sawa, hope kila kitu itaenda back to normal size. So si walikuwa tu wanakaa hapo, then watu wakatumwa, watu wakuja watumbuize Linda and all that. So Linda anashangaa what's up. Nani Lucy na Miriam pia wakatoka nje, wanashangaa what's up. So nani Miriam naye unjo anataka Kenan. So alikuwa anasema kwa anajisemea tu, I really deserve this. Lucy naye anaangalia Dylan, yeye na pia anajiambia tu, yo, I wish to find someone that loves me. Yo, mapenzi ni ngumu kwenye guys, ni ngumu, unayempenda hakupendi. Then nani Linda akatoka nje, anashangaa what's up. Akapewa maua, akatakambiwa ni Kenan amemtumia, akachukua maua akatupa huko mbali. Like kila mtu akatoka nje and everything was so well. Hadi alikuwa anaangalia vitu zenye Kenan amemtumia, ana smile tu, kila mtu anamsmilia. Dylan alimwangalia hivyo, akamwambia wewe unafaa uende hospitali, nono kichizi hapa. Dylan akamwacha hapo akaenda. Then nani Lola akaja kumwambia, what's up, what's all this. Wacha kuongea, akajamaza tu, pia akaenda kwa nyumba. Kenan akabaki kwa akilia, akikumbuka Linda wake and all that. So yeah, that's basically what you're expecting today. Part gani sijawaambia, ya nani, ya nani. Oh, Kenan, not Kenan. Kamal naye amefall in love na Skylar, walikuwa anapiga piga po story and all that. Alafu, nani, Nina alipeleka nani kwa restaurant Luanda, like it was like sweet, their love anniversary ama wedding anniversary ama what anniversary, like they were celebrating something anniversary, it said their love anniversary kichukayo. So yeah, that is it. Kuna kitu nimesahau guys, let me see, kuna kaa kuna part nimesahau je vitu like kuzikumbuka. Like you have to, when unafaa uende na venye uli watch ndo at least to make sure hakuna kitu umesahau. Otherwise, I don't know, you'll just be doomed. But I think that's basically it. Najaribu kukumbuka kitu ingine, but sioni. That's it, guys. And yeah, hope you enjoyed this episode. And see you on Neema Predictions or episode. Bye. Adios. And don't forget to subscribe, like, share, and comment.